Mr. Wash Wash mwenyewe. Bolingo nangai, baton. Ni pesa legit. Thank you so much. Thank you so much, Your Excellency. All protocols observed. All protocols observed ni weshimiwa MP mzee Jalango. MCS wote mshikane pamoja muko under. All protocol observed. Nitaanza tena. Thank you so much, Your Excellency. All protocols observed. Karen uko hapo. All protocols. Thank you so much. Unanieka on the spot. Congratulations the Bahati. Your Excellency, hii roast inakuwaga ni matusi. Lakini sababu kwa hapa nitaji control. Sita sema kitu ambayo itatatiza kitu ambayo haijaokoka. Bahati is a very bad cloud chaser. Kweli si kweli? Bahati, tuanze na sinema. Bahati, ulianza kulia ukaona machozi ifanyi kazi. Ukaanza uongo. Kila mtu umemwita hapa kwa sinema na tonu unatumia ndio mbaya. Ati bro, kuna kakitu unafanya. Netflix ni kakitu. Netflix ni kakitu. Na uko na nguvu sana. I think umeweka bibi yako kwa mtandao. Na unajua venye online watu ni wanyama. Hako mujapata? thank you so much. And I think Bahati, you are a Kikuyu. Wewe sio Mkamba. Usiambie watu wewe ni wewe. Usiambie watu wewe ni Mkamba. Wewe ni Mkikuyu. Vile unabagei na vitu unafanya, wewe ni Mkikuyu. And I love being a Kikuyu. I'm one of them. And I believe Kikuyus. Mheshimiwa hapa utanisamea, manake lazima niingie kwa ndani. Wa Kikuyu hakuna kitu inaweza fanya tusiendelee na biashara. Hakuna kitu inaweza fanya biashara isi. Let's say for example uko wapi pa? Pale. Uko pale? Pale. Pale? Alafu wewe ni mtu unakuaga na biashara zako. Oh, unapiga shughuli pale, alafu unasikia oh kuna lori zimeshika Way Bridge. Hakuna Mkikuyu biashara yake itasimama hata kama ako pa? Nasikia Mkikuyu amechukua simu. Ale? Wewe toka hapo. Eh. Ni BJ imeshikwa. KBJ, KBJ 064. Yeah, wakikuyu wanatumianga abbreviation. Wasemangi ati yote ati KBK, ati KB, eh. BJ imeshikwa. Oh, CD ilikuwa imepita. Eh. 69 iko Maragua. Sawa, wacha nioge na OCS. Hakuna kitu itasimamisha Mkikuyu kufanya nini? Biashara. Let me mtu anisaidie hapa. Antonio kuja, nionyeshe kwa nini Wakikuyu. Patia Antonio mic. Hii ilikuwa roast mmeleta His Excellency, sasa tutabidi tukatie mahali hapo. Wacha nionyeshe vile Wakikuyu hakuna kitu inaweza simamisha. Unaniweka kwa spot. Eh, iko sawa. All right. Antonio. Yes. Umesema. Nimesema. Yes. Unajua Wakikuyu in business, they are always in business. Good. Mr. Vice President, do you like football? Una support team gani? FC Leopards. Arsenal ama Manchester, hiyo ingine. Hiyo ujui mambo yake, wewe mambo yako ni hapa kwa ground. Ako hapa kwa ground. Truthful man. Aha, piga. You know, when ukisikianga football ikikomentetiwa pale kwa radio. Ehe. It's very simple kwa Kiswahili. Ehe. It's very fluent. Piga. Unasikia pale radio jambo akina Masawe Japani. Naam. Wanakwenda pale mpenzi msikilizaji wanakata katombeleza mbivu, wanakwenda anapuliza kipengele pale unasoma. Shika mbili tatu msikilizaji. Anatambaliza weka kwa gamba la kifua anakwenda. Katalalala mpira unakuwa mimi unatoka nje. Simple. Nilikuwa na imagine na imagine ball ikitangazwa na Kikisi. Piga Kikisi. Kikisi. Aya basi wakati wote mpira unakwenda kuanza. Wanakwenda. Anaweka kipenga kwa mtongo anapuliza pupupu. Anakwenda. Anasonga vichano wa Manchester. Wanakwenda. Fernandez anakwenda obe, obe, obe. Hata ichaingia. Hiyo ni matarao gani? Huko ni Kisi. Fika Maragua. Fika Embu, fika yeah. Meru. Meru acha tupige ya mwisho. Fika hapa Moranga. Hapa Moranga, you know. Hapa Madera. Football in Moranga is strictly business. 90% is football, 10% is business, 10% is football. Twende. Wanakwenda pale vijana wa Mazio anasoga. Anasoga na katabere anakwenda. Eh, hihi, ni ore demogoda mwena wa Mazioya. Anakwenda. Ore demogoda. Toko mwa kwaja ida to ida to. Waranirie na Njoroge. Anakwenda. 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 Hihi, ngobe sia kuneira haru. Kuradimo gok
komalioya kivoko mwaja inyanya mwana nirie na adisho anafuga bao katasi ya mpesa business uko sio unataka tupige ya wameru tupige ya ukambani apiga ya wameru tutoke hapa aki your excellency tunasamea sababu sisi wote ni wa sisi Kenya wote, ni sawa sisi wote ni wa Kenya but sisi wote hapa we are all 18 and above haya. The following football has been rated 18. Oy. It may contain some scenes with mild violence or sexual suggestive dialogue. Luni nambolo. Luni nambolo. Luni anashika shika mbolo. Bahati, and thank you so much your excellency for your support to the creative economy. Tunashukuru hapa. One. Umemaliza. Thank you so much. Thank you so much. Ufweneke, you are working hard. Wapi makofi ya Terrence. Uliona wa Nigeria wawezi ukakuwa mluia. Yeye na Obina. Bro, shumila. Wamekubali kuwa wa Kenya. Make some noise for Terrence Creative, everybody. Let's appreciate, of course, NC and 10. Of course, now, ladies and gentlemen, apart from that fresh from the US, ladies and gentlemen, our very own day.